Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosque TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosque TV, Pride of People. Yes, ni album review na leo tuko na album ya Disaster Vina, inafahamika kwa jina la The Veil Teller. Album hii imetoka tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka ni 2020. Album pia imekusanya nyimbo 20 na pia producers ambao wameshiriki ni pamoja na Ringo Beats, Sijamoka, Jacob B, Disaster Vina. Mixing pia na mastering amefanya Sijamoka, Ringo Beats na studio iliyotumika kukamilisha album hiyo ni MB09 pamoja na Dream Booth. Kwanza kabisa tuanze na kumuangalia Disaster Vina. Kwanza nini maana ya disaster? Disaster ni neno lilotafsiriwa moja kwa moja toka kwa neno la Kiingereza linalomaanisha shida kubwa inayotokea kwa muda mfupi au mrefu ambayo husababisha upoteaji wa binadamu, nyenzo, uchumi au upotezaji wa mazingira ambapo unazidi uwezo wa jamii iliyoathiriwa au jamii kuweza kutumia rasilimali zake. Vina ni silabi zenye sauti ya namna moja zinazotokea katikati au mwisho mwa kila mshororo wa kila ubeti wa shairi. Unapounganisha maneno haya mawili unapata Disaster Vina, ambaye ni msanii wa hip hop, mwandishi wa nyimbo, mtunzi wa hadithi, composer na beat maker, na pia ni mpiga vyombo aliyezaliwa mwanzoni mwa miaka ya 90. Anajulikana rasmi kama Edgar Vincent Mwaipeta. Jina hili la Disaster Vina alipewa rasmi na dada fulani DJ na mtangazaji wa radio anayeitwa Divanji, aliyekubali uchanaji wake. Baada ya kujitosa kwenye ulimwengu wa muziki wa hip hop 2010, Disaster alifanikiwa kuachia single yake ya kwanza Harder 2012 kabla ya kuachia Complication CD, Disaster pamoja na mixtape yake ya The Wonder Boy. Baada ya kuachia single kadhaa, Disaster Vina alifanikiwa kuachia debut album yake ya The Veil Teller. The Veil Teller ni nini? Album inaanza na intro nzuri ambayo ni simulizi ya dakika 5 ambapo Disaster anatupatia somo la kihistoria kuhusu mwandishi na umuhimu wake kwenye jamii. Anaonesha vile msimuliaji yupo tayari kulipa gharama zozote kupata na kukupa taarifa sahihi. Kwa maana hii, Disaster anajitambulisha kama the narrator, the storyteller au pia kama The Veil Teller. Disaster Vina ametumia uwezo wake mkubwa wa kutunga hadithi kama njia yake kuu ya kuelimisha na kuburudisha. Kwenye mradi huu, nyimbo nyingi zinaanza kama simulizi za hadithi fulani ambazo zimejaa mafumbo, tahaluki, misemo, methali, sitihari, jumbe za wazi na zile zilizofichwa. Hadithi hizi kwenye mradi huu zinapatikana kwenye nyimbo kama Kibabu na Binti, Tatuu ya Asili pamoja na msururu wa nyimbo 4 zinazoanza na neno Confessions pamoja na Hatia namba 4, Mane na Wimbo Usio Bora. Hadithi kwenye nyimbo hizi zinagusa mada tofauti tofauti zikiwemo mahusiano, changamoto zake, gonjwa la ukimwi na ubakaji, umuhimu wa kuchukua tahadhari kwa kila jambo, kifo na pia upendo wa Disaster Vina kwa mamake. Hadithi hizi zimeundwa kiustadi japokuwa zote ni nzuri. Confessions of a Madman ndio ubunifu wake uliniteka vilivyo pale biti ilipoisha. Wakati Madman anapotenda unyama wake juu ya binti, sauti za binti akipumua zinasikika kwenye speaker. Mdundo pia umeundwa kiustadi sana, ukipiga bass gita zuri, sauti za binti akipumua zinasikika kwenye speaker na kinanda fresh. Ubunifu unazidi kuonekana zaidi pale Disaster anapoamua kumzungumzia. Ubunifu unaonekana zaidi pale Disaster anapoamua kuzungumzia changamoto anazozipitia jinsia zote mbili za binadamu kwenye wimbo wa Maso Feministi uliopigwa kwa dakika 9 mfululizo. Kwenye albamu ambayo pakubwa Disaster kasimama mwenyewe, Vina aliweza kushirikiana na waimbaji wawili wa kike akiwemo Dash kwenye single ya kwanza kwenye mradi huu Mwanajua pamoja na TK Nendez kwenye Almasi. Nyimbo zote mbili zimesimama kiutunzi, kimiundo, kimashairi na pia waalikwa wote walitendea haki mialiko yao. Kwenye Hatia namba 4 nayo alishirikishwa dada Nasra ambaye ni msimuliaji msaidizi kwenye hadithi ya John. Mada nyingine zinazopatikana kwenye mradi huu ni kama vile mahusiano na ndoa kwenye nyimbo ya Ndoano, Wimbo Sio Bora, Ulemavu pamoja na Almasi. Ndoano imejaa madini kibao kwa ajili ya wanandoa au wenye mipango ya kujitosa kwenye ndoa. Na nukuu baadhi ya verse zake: ndoa ni ile iliyoandikwa kwa sheria au dini, au shuruti baada ya hatia ya kuzini, ni jukumu lilovishwa baada ya ugoni au bashasha unalojifika usoni, watu wajua umeridhia, makubaliano ya riba za njaa, ahadi za kuwa pamoja kwenye shida na raha, ahadi inayovunjwa kama sheria inavyopindwa na jamaa, na ndoa si akiba, ni sanaa, ndoa ni anamalizia Disaster. Series ya Nobody Safe inaendelea pia kwenye sehemu ya tatu na inagusa masuala ya majigambo kiushairi kama vile Wimbo wa Maabara ambao umewashirikisha ma MC Bukonya wa Kiafrika na Adam Shure
kongwe. Kesho na kifo ni nyimbo zinazotamatisha album hii. Nyimbo hizi zote mbili zinakupa matumaini ya ujasiri wa kuishi. Nyimbo zote hizi mbili zinakupa matumaini na ujasiri wa kuishi. Kesho unamkuta Disaster akitamba kwenye mdundo mzuri sana. Wimbo unazidi kuonyesha kwa nini yeye ni miongoni mwa washairi wazuri wa kizazi hiki. Na nukuu baadhi ya verse kwenye nyimbo ya kesho. Kesho nafasi ya kuanza upya, kumaliza kuisha nafasi ya kuanza kufa, kuivunja sheria nafasi ya kufuata ruksa, kuikumbuka jana na kuanza kuifuata future. Future ni leo, leo ni siku ambayo miti ukimbia. Jua hushuka, upendo marafiki ufifia. Hufifia wimbi la wanafiki huingia, kesho na matumaini ubakia. Tumaini shika walao, shika walao, najifunza kuziba kombe pindi yanapopita nyang'au. Akipatisha tenda wema alafu kisha sahau, na uchunge unaponena watakuzika wadau. Wadau walikuwa uchi ukawavika mavazi, nyumba yako ikavunjika wakakunyima hifadhi. Je, utasamea, utasahau kulipa kisasi, au kesho itakukuta umeshika risasi? Kwenye kifo ambapo watu wengi huona kifo kama kitu cha kuogopesha, Disaster Vina anakiona kama kitu cha kawaida. Anamketisha kitako bwana kifo na kuanza kumwongelesha akisema hivi: nagundua we ni kilema, huna hisia. Watu wanavyolia unaridhika mwenyewe. Haujui haupo huru, ujue hizi kazi utapiga milele. Wanasema hujakamilika kama hujafa. Mtakamilika. Asiyekamilika ni wewe. Hauna maisha, haujui marengo, hauna familia, haujui upendo. Mradi huu kwenye rap game ya Afrika Mashariki ni wa kipekee. Kipaji cha Disaster Vina kimenikumbusha kuhusu MC Sticky Fingers wa kundi la Onyx. Nikiwa denti chuo kikuu, niliweza kununua solo debut album yake ya Black Trash, The Autobiography of Creek Jones, ambayo pia ilikuwa album revolutionary kwenye handaki ya hip hop kule America, kama ulivyo mradi wa The Vel Teller. Disaster kama vile Sticky Fingers ana uwezo mkubwa wa kukupigia story ambayo ndani imejaa ucheshi na kilio, furaha na masikitiko, uoga na ujasiri, kuvunjika moyo na matumaini, utofauti pamoja na usawa. Disaster haogopi kuwa MC mwenye style tofauti, mwenye uwezo na uhuru wa kuongelea chochote kile, na yupo tayari kulipa gharama zozote ziendazo na matumizi haya. Disaster Vina, mabibi na mabwana, The Vel Teller. Unaweza kumpata Disaster Vina kwa mitandao ya kijamii: Facebook Disaster Vina, Instagram Disaster Vina, Twitter Disaster Vina, and YouTube Disaster Vina. Album ni The Vel Teller, msanii ni Disaster Vina, and my name is Calvin PM. Big shout out kwa Mike Shariki Africa kwa kuandaa.